kunywa hii. Eyo dere weke wokira utuko tha kenda. Saa sita na kunywa hii. Tha kenda. Saa tisa usiku. Ugure jogo. Ya kugaria mbere. Itoereire ria keri. Ukapo kanywa eno. Igithigo kugaria keri ri, ukanywe ki? Ya white. Ya maji ya kiria. Thiko sigana. Siku tatu mambo ya nyaboke ikue musuri. Wacha nitumane kuku nyumbani. Maudo makumotha ni mekwagira. Na shukuru Mungu. Nyasai. Wacha nikunywe ndio baraka ianze sahi. Maudo makuma bikwagira thaici. Hata nasikia imeanza kukua musuri. Nasikia hivyo. Na heo dogo kwira. Heki ugongo kwira. Thaici owokira. Wanyu wa hede ogoko yako. Uririka nage kuga si ugo ishi. Nitasema yote. Oka iga kiugo. Paido grass diore mbaita matato. Hehehe. Mutumese ya moko. Paido grass dramu yote. Paido grass diore. Mutumese ni amie ketu more pole. Paido grass diore. Unasema oka uga maita maigana. Porias grass diore diore. Por el clase de Mutiorem, por el clase de Mutiorem, Maratatu. Oga Sokoka. Napurek Dru. Okañua. Nacuñua, yo. Negoko Higana de Daddy, Nadio Gagera, Nadiru Tarutaga. Fire Kiria, Akokuato, Yote, Tabiana, Kiria. Fire Pokea. Nime Kupokea. Fire Pasua. Ime Pasuka. Nime Sukuru, Nanikua, Nibira Pesa, Nibate, Kua, Kumina Biri, Natatu, Kunatatu, Apo, Yangu Menda, Yayo. Nirudishi Tatu, Nanaka, Nibatia Minki. Shiko ingira itiumaga. Sawa. Enda na hiyo, nimekubali, nimekubali. Nitakupigia ndakutafuta mambo kama itakuwa mzuri. Aya. 13,000. Mshahara yote imeenda lakini nyavoke maisha yako imekuwa mzuri. Saa 6 ya usiku nyavoke fungiria choko kwa kitanda. Choko ikiria mara moja unasema kolia netself ya kiria yote hivi amesema mara 3. Mambo ya nyaboke inaenda vizuri. Hey, Jehova nyasaye, usirode haraka, maisha ni mzuri. Pende le kiri home wakwe. Mana doge judio kana ndakinya wega. Were he home waku tumirute haha. Ndio bio. Ni de kiri eginya da mithondeka wega fio da dika ginya conclusion. Ke nyone. Ni ndumire ginya na imiliki home wak ni yao. E titondo ni gugu kwirete ni togwe kana nawe. Oh, na laptop yuma. Kenyone. Na laptop yako ni jo yuma ha hariki. Ko. Yuma ha hana ni gumitigete haha. Na kumada kuonia password ni ndiramiaga. Iyo ndiramikorire rumu yaku. Nie. Yuma ha hanore kigamiro ni etha dukugede kanwa kanene ni dadhi uko nja ndimiage. Tu ni ke yo. Ena ma stress ishi yake ha. Yona jo yuma yako ni yetie. Ai. Ukera uga laptop haha. Na thibo hapo. Niki. Niko udiete ko. Niki. Ndameaga na ni gumitigete haha. Ndimo yako to ndugumigete haha iku. Ni ndimo yako na dauma ja na nyuma na yako aye. Ene ke kiuru na ete laptop. Ndimo yako ndio yake. Wewe laptop yako ni wewe oya. Laptop. Ya kuile drugi ya gaina zina na roga durete. Simu yangu basi iko wapi? Minta juaje. Na minta juaje laptop yako iko wapi? Wewe ni wedako la nyumba, nyie nyumaja. Sina basi. Todo nyumba ino no umakuo, nyaboke wa shoka woka. Nyaboke da gira laptopo na doi ni edu. Don't know nye, mi peke ndo naweza chukua laptop. Giri na laptop ya kwa tule kie mauduma ya todo. No minya ukao kerama mdida kwa gira geti yona weniwe haa.
uturaga hao uke leo na thimu yako na nyene dami ya gai iko hapi pia simu yako mwenye rikini ni guri la dad wene keki uruna we basi todo mu magoko na nyabo kere do kemu ite omuri kano uthi omuri wene domo uri laptop wikere yaku wana wize duwate thimu na nyurone kado drama kako wane drama ka ati drama ka drama ka todo leo dami ya gaku wikate Iyo ufati kuona nyanyo rama kana nani ni ndrego au todo dad ni araraka ni Olira dad bas Abaite nyaboke omuji eno agona ni atwarire rumu yake akihura meza Nyaboke Nyaboke mundu eto ni ukoka gatigwetega wetekana gatigona ku laptop Todo ikikore dire ko todo demitire haha. Nisumbua kwani mnanisumbua? Msianze kuniambia maneno ya chakula mimi hakuna chakula ya mtu nimechukua. Sasa unikanyage. Pole. Sasa jua kuna simu sitaki chakula yenu yote iko jikoni, muhogo yote ile mmepika kwa shoto hii hata nini iko. Sitaki mambo mingi mimi. Wale kama nikukufa na kuva na amani. Hizo totie daga hiyo toria wewe ukorago edete hiyo. Mnanitia nini? Laptop yako agiuma demetikire haha na niwe utidaga huko kiuga tume huko tume wacha kukula meno so niongeleshe pole pole nikituani unaniambia ile kitu yangu naitanga TV ndogo sioni si TV ndogo ndio hii kwa kukula laptop yako ile ya higurago utabuku sorry sasa simu yangu nayo iko wapi Simu si niliacha hapa kichaa. Nyinyi watoto nilisema nyinyi ni wachawi, mkakataa. Na mko na wachawi mingi hata kuliko ya nyumbani, yenyu ni kali. Sasa vitu gani mnaniuliza? So nikiulikuja na mama pale na ukapata mimi ni mgonjwa chusi. Nimelala hapo nimelala hata sikulagi hata kitu, hata jugu tu siochagi kitu. Na kama mnataka nikufe msiniongeze joto ingine viva yenye niko nayo. Muache nikuwe na amani. Tataurira dad. Simu yangu yenye ilikuwa hapa. Na laptop ya Sony iko wapi? Muende kwa vitu zangu mkague kama kuna kitu mimi vitu vingi mimi hata kitu nishaiba kwa hivyo baba yenu ni chakula tu peke yake na mama anajua hata chifu anajua chakula tu peke yake ndio. Hello dad. Labda uliuza nuno chakula. Huko tu toa kinyana ido shito ni shi yetu. Na mtafuta vitu zenu sasa. Oh ni mokete. Juu nyamboke ndio anajua kwenye ziko hizo na laptop na masimu. Mutafuta vitu senyu wisuri. Ona doge kila gari ya nadhi modadi ya roka ni ukuga kuri ya hivire. Hakuna kitu waya mutoto ya kanyanya kocha. Karati kango tabie. Utazitoa. Hakuna kitu waya kama kuekelea mama musima kama mimi. Bitu muna niekelea. Sai. Mwachinga nyinyi. Musita nisumbua. Muta nisumbua. Soniki ya muta nisumbua sikutanganyi. Amuta nisumbua. Itapona na kama acha. Siwa acha dada kuja. Kwanza acha dada kuja. Amuta nisumbua. Muta nisumbua. Vile unajirusha huku kwa na nguo sana wewe si mgonjwa. Ni ule nyaboke ona todo kuga gore. Aro yake ati anayo na doe kuhudhira. Kana no. No ugi waje kuria no nino ngeciria ni wewe todo ri. Ona wewe no jini. Ma huko nake. Todo thimo yako na ni ndirameona. Ithe do igerire nayo na njuma kuonyie. Laptop yoni ura kulingana nikichukua kwanza laptop. Nimetigire haha thi. Na mireno ni agishisho na mudo ikarite haha ni afati akamiona na dereho. Eh. Ona thimo yako wa dereho. Wewe. Nikiki. Nyaboke ni ya laptop yako. Tedo. Nyaboke ni ya laptop yako nimetigire haha haha thi. Na dereho. Na dere ndameza rumu yakwa na dathie ginya kwa kina dere kuona ni arauga ndomio yake. Ona thimo yako neyo yo ndirona thimo yako na ngumesha jaga. Oka hakaji. Tando koko ndira na tako ngirwa. Ona mutire mugo na gutire kugaithia mundu ni muke muhea ni ta mathena. Na igwa tatoi. Sio ni salimie kana dogreda. Ni stule gani? Laptop yakwa ni yo dad na ni drona ta mutarete kia No kiuria yakwa ni giki nu manyumba eno ni hari mundu ukite Ni tumire na riki no riki acoka mbere yakwa kogo nyumba eno andu aria ndakora ni riki no na kiriunga ni yo thimu kogo tiwe muishi na nyaboke damwira ni aningania haha ginya na piru eno ni drona ni we Ule
Na nikaonyeshwa kuna mambo itatokea. Na nimeshukuru Mungu sababu hiyo ndoto ndio hii. Tabawadie nake. Kweli, wino guruki mwiki muno. Tadio ndagerie thimo yako aliki. Acha hiyo mnaniambia. Nifariki hapa ninyi mtakamata. Wino guruki. Utakaa hapo kaneko kwa kwako. Nifariki, nifanyiwe postmortem isemekane nyaboke amefariki sababu ya kwa 10 kwa 10 ta kwa hau neho hena. Ni joko hotel kora kezo. Hana mundu ungitonyeta umucio uyu. Ndathie gwetha room yaku na ndagere nyaboke ndamikora. Wino. Ndathie gwetha laptop yako. Ninge jo. Wena weko ta gwetha tira tutithie wira wa na ha. Room yake dinetha ikinde gwega tutike. Mustana mutoka na tosana hivi na Yesu na ndio wananihangaisha na mutete kwa chao isimoto. Ndado yone mburwa. Tigana ke ne fagia nyuite. Hata chakula ni chai mbia moiro mara mingi chakula na ibaka ni msitakata hata ofisa akikuja chakula nyaboke na ibaka chakula ni chakula ya tumbo lakini sipo mama TV matabesha gotire mwezi wa hiyo na gotire mwezi wa hiyo hi hello tahura bona chief ni kanyanya wakaji reure goku gwa kwa kwena thina todo twaidura torai thabari ni hinde tuoka Toa kwa rasi ya naa sikine gena umwe laptop ya kenea iyo yero nyoba Usio gena kenea iyo zimo Yetu waira na kehana okwegoro kia na kiedaa kinya kuhura adu Oo tuhure Forigi Atikine na zena Supigia the president Zamo shene Sawa, tunapigia ofisa si chief. Okai. Wakuche, lakini Mungu atanionekania kama Mungu uliniletea mnabii wako leo masaa ya samchana kama amevaa nguo refu kwa ndoto. Eh, ukitako. Nilimuona kwa ndoto, siku naona mahali nilimuona. Nililala wakati nilikuwa nimelala nikaambiwa nyamboke, majaribio iko mbele yako na itakuja na tia wisi na ndio hiyo imetokea. Sio wapi Mungu wangu ananitoa kwanza wewe. Kae. Wewe. Kogurukaga sina wasikicha fatifu ko uyo hedira dakwirira kanji ukiaga kunjitikia uyo kuma hedira jithia kuyugithia gandararia agandareka ata ndareka atia dakwirio to kwena njoka ngeni akasiume nene kwani hawa machiku wako walikuwa natoka Ethiopia horera mosere hola nikiareka haha ebu ondoka ehera hapa nichoto ile choto nasikia nataka nikamatwe nikiwa moyo aliye mao Nitolewe sitoki hapa nataka nikukute nitolewe na hao mnasema kacho Thie na kou raha bila uha utaratulia maru Sitaki kasi mshahara yenu ni ndogo nimepata mahali nitalishi kwa msumu Okay bas wewe hana gaku Mungu ndiye alinionyesha wewe hana gaku au zati ya ame mshahara yetu ni ndogo wame na kirudi hedu miaka mungu wajeru leo wame na mshahara nini hiyo miaka saba mtanilipa Nike wake tie ndo kugeta ndorathie. Ni afie. Sitaki. No brago do gikiuma. Ndaraguma. Kai niki. Dimo gometi gete haha, dinamikora. Ndaya kabrani tani aho itara me kan kuguru karaguruka. Ni mo shishu do gi, ndaragusi ani akinya. Kai gure.
Oyo, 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 oy
Sichasoma usiniambie maneno ya statement sio taweza kuandika na sitakubali mtu aniandikie andike uongo. Lakini akwere. Lakini si ametige guthie tondu arona tiriri. Nduyo na gwaku ona gwaku ni kwario guthia kwario. Ndureke twambe tugithie nigetha tugikimenya ni ati nyambo kiarenda. Nduyo akiona handa ndu arona. Arona hatangi. Aha. Mwenye taandika statement ya uongo nduyo imubwate. Chief. Mwenye imubwate. Kaa chini. Kei karethi we. Wewe nyambuke. Taenda mpaka station. Sina shida hata nitaenda. Hakuna mtu anakuharas. Ndio washifo tukalie wega hene. Tunaenda tunaathi kwalia utuhe yohoro. Hebu waambie wanibebe matawa na nini? Ni huko kuwe. Ya joto. Ni huko kuwe. Na chakula ya jioni yenye nina kutumia. Sio sio ni. Yote na uchi. Ona kwa shifo niko korago na sio. Tuthie. Piu tozo ni maadhi ya nani ndadhi huko matodo ndari yoni kiongo. Assignment ya kona bi kana ni kinyire. Wa koyo. Sikoyo, sikoyo. Sikoyo. Niki. Niki kana jaribu kutoroka. Rora niki. Oya kile wewe uyeta ido. Eh ni. Niki rora. Kocha mnacho mkacho moyo ananinyonga nyinyi mna kwa kuroko vigere ni sifu yani moyo ebu wati apokire ori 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 ni kwenda kuroko vigere ni sifu acha niulize hizo swali yani badala hata usike mahali msuri mahali takufurahisha unashika shingo orali na moyo kana sifu chief sina mambo bila nimeona tu nikiri ni roho roko vi hapana nililandika muhure baba makobi dale ke Wacho. Tatiga. Wacho. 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 Bukalia hapo. Kaa hapo, kaa hapo. Nimesema kaa hapo. Nala tutisha kukua tineo no ole. Aole ya viku. Huko leko wa dirikari. Na kihota kona. He? Isi japoteo, isi japoteo. Sasa. Nijiri ya kwenda kuhiki. Nitoa kinya kwa wasi. Uko doge ya. Nikio rahu tahuti ino siya dirikari. Nirale miruo niko hila shaitoga siya kuwela. Yaani chifu vile umenisomea huko utosheka na umeniletea kwa ofisi hata mimi niko na haki yangu na siongei na wewe tena sikutangani. Sasa hapa ni kiraoni ndio acha nisi. Siongei na wewe tena. Mtu wako chini ya wakubwa nikie wakubwa. Na kwa chifu ongeagi watu meza. Hiyo peke yake inaweza fanya nikuweke ndani. Utatuambia venye kulienda ama utatuambia. Hakuna kitu najua mimi ni innocent hata juu mbinguni ni innocent. Takwa Mungu. Innocent. Na ulikuwa unatoroka kwa nini kama wewe ni innocent? Nilikuwa naona tu mimi nitakupia jela. Uko rani ki. Nilikuwa nataka kuku. Tikatuma nao simani yetu ungeora. Nilikuwa nataka kujiponyoa tu nikisaidika nibahatika ni. Ndio kinya gedhi. Singefika kisia tatu. Ngeke nige ta gosifu. Ndio ngeka ni araje ka darari. Ni araje ka darari. Hakuna kitu najua. Chivu andika hapo hata uandiki. Kwani hata kasi yako unafanya sijui unafanya na masikio. Tangu nifike hapa hata kuna. Acha nikuonyeshe. Hebu kwanza nyamaza wewe. Nyabuki unaitwa nani? Nyabuki akikufia jela, watu hao watakufa. Nyabuki na kuira ukire. Huko niko washifu. Siroyo ule. Ule adiraona le. Ni shira clean no? Good. Todo. Noi ni shira wa uishi. Ni? Na muno muno ha to sova mashira madis. Yeah. Ugo ule adiraona le. Usioke kitine ya kisungu kumu ni tusi disposable. We. Wewe nyabuki. Umenyalali ya nao. Uliletwa hapa ndio uo. Omenye oraria nao. Naongea na chief. Uli yakweka ali. Tukuhurira bwana OCS thimu. Very good. Okay. Yes. Muthina muiretu nigetha uri yakumwira ona statement mwandikithie gwa. Eh. Muhure. Nigetha tondu uko ni ana Canada heya no horo ri. Tondu ka twarie twa. Abia hinyuo, abia hinyuo. Na ngoko tungiaria. Yani ka tondu sa kijiro finyo paka onge. Agia twira ma.
no como le quiere ir tu vida, no le quiere ir, no todo lo niega legal. Que todo lo que está o si es y tiene. Ahora aquí se ha ido, si me voy a coger una crédito, si se le quiere ir a cueque. Uy, no, no. Mimi, tengo ya porque guete y gona ha ni a doito la de acoa. Eu coliga no rea de dona si lo rea de ha de dona cata de oaco ta de oacu. Eu gola que acá no muque mue. Negado que ya de que diez statement coco. No muy de tu reto ya porque. Mustana mama. Nena canoa caigue. O que ve ha de iria. ¿Qué es eso? Si yende kwanza ni confirm kama ni fake. Sawa. Kofi ya? Sawa. Poa poa. Ukipata msee mwingine, wewe niletee. Poa. Sawa. Bora uko ridho eh? Poa. Safi. ¿Qué es eso? No hay igual. Ni es ni es chifo, ni es ni a mudosuaku,
niye digo kupe pesa no igua. Kuli. Tajira, mushiyo shiori, watige tu eika, neguo. Ya ni wali niacha peke yangu tu. Na ido ni shiori de. Wanasema hivyo ni mbote, watini leo. Tio, tio roa ida. Asa ni mbote. Nio mbote. Mchana hivi, sasa hivi. Wee umamu shie. Nimekua uko kwa nyumba. Wee ika. Nikuwa kwa mbebe. Nio meta kodo kuu. Ya nilitoka tu mara moja tu. Aha. Ya nikaruti lakini siku kubeba kitu. Kaido isho si maguru. Laptop ni maguru. Aina hata kichwa. Eh, leo kumete. Wadi yeko. Kwa duka tu na nikaruti. Oo kuweta ke. Karatasi kitu tu ya kununulia chakula. Ni kuro washi mani kuu? Eh, kunai. Eta wate. Anaitwa Mwiru. Mhm. Ngendi leo umwelea kule radi. Alitua tu nimeenda kwa duka na nimeruti. Na ushokia ika. Ikawa ni kikwambia kweli si utanisaidia tu ni mimi ba sasa umeongea. Hebu ukweli. Niambie ukweli. Hiyo nyumbani tutaongea baadaye. Ndio nauliza kumenyesha unachojua. Niko kukuteithia kulingana na shiro huyu tajira. Mimi sasa ngoja acha niongee ukweli. Kwa mdogo ukieta kuku. Andika ukweli wa Mungu sababu ukweli nayo itanitoa tu itanisaidia tu watoto wangu wasikupe na cha. Mimi nilitoka hivi kama naenda kwa duka. Kwenda elfu kumi nikaongezewa tatu. Hey, mupia. Ni mupia. Kwa tigirite tatu wa gidhura iwe. Watu ya kithura isi wachui hata mumoja kumkua nikulibisha mgeni wangu. Mutu ya Mungu. Mutu ya Mungu akikucha, watu wanaanza kushiba mara moja. Watchman. Kwa hivyo joki hariyo. Wajimani ni atikirete kuhigwela mudu hata inarota. Isio dago tuwele tuyo ndakire gile kutuwele. Koni ya kituwele ya tutike kemeni lede ta isio tene. Wajimani yoshio ale ukuwa. Nako wapu kwa. Onake ni toko fatara kumuhoji. Niguo ato ya description pia mutumi yoshio. Tumenyo ya toko mshe. Ni mwema kwa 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 Togeokire waku daregire kwani. Ndiko mtu mali mpe 1000 ndio akubali mgeni ameingia ingi. Hiyo umetaka ndewe. Wewe na kutiri utaremo. Moishi gutire moishi na mujo. Noigwa. Rio wewe ni toguthi nawe kuria station. Pana. Ndiko abotige. Mesta ngano nimeongea ukweli yangu ni katika kamua kutoka juu mbinguni mimi yote pata kitu na gutire ndoro ya. Toko ni kuona afishi. Ndiko andika statement wega na ndiko turehe mwiro ucio nake andike yake. Nigera kote kumenya. Na hii mudu ngehau ukiko nionete mutumia tocio. Noigwa. Tumenyo ria tu kunita mamu. Utamwire tu tu. Tadi. Buffalo soldier, red rock rasta. Mwiru? Yes. Nidoka? Wekatea. Tegwekatea. Bioka wakamango besia.
Kaituale kanili atia. Uko gongo besi ya kuire zi. Hey! Spare me the talk. Besha shi kwa mwiru. Bia ireku. Bia ireku. Kamisie uruwaraga bia ireku ranjetia. Ni hatuwa dekanile, ni viri uriku. Eh? Urasa mire dawa. Ule sire ni no ulake nani. Ni urali horo ando. Tehera haa, by the way, you are wasting my time. Uu ginyake dogo, ni kira hoti reku. Hera haa. Wai, menya kuiga magana mere muko mwiru. Eke guile, uwe digo kuhutia. None jwe kulia duwa kumari. Ora tisho na vitisho baridi. Hutia? Eh, dimaka gione matu itonete ya. Mta oliku? I own the city. Dikushi dwiki te gangsta. Watch yes, me. Ni ni juga ga hera. Watch ana me. Go anure toka. Moiru. Ni ga kunegera dawa. Dawa si yatu. Gurete na besha shia kwa my money. Ugacoka kanduga. Na hende yo ri. Ureciria we muge muno. Urarugwa we ngerwa. Watch me. Ni go kudwikite business community guti kudugi ndwara. My friend. Ni hende uracamire shiringi. Tungitishana nani? Hey, ukiriganirwa atiriri. Tukuonana. Muici akorire mukungi, uraigua? Ndakuhe thiko ici. Ciro ni nyingi. Nimekupea siku tatu. Ni ndakuhe 24 hours. Kwara kabisa. Look at yourself. Maguwa wina abogoro. Ni nditishagwo ni andu ta igwi. Look at yourself. Thiko ici wae. Ngari ndio igukunya ni kuoni uyo ni. Nye. Dawa igwita demurwa. Ewe, chau. Kaya hata ni mwodo. Neke mbora hora mbora gona goku manege ni. Acha, tukiko manja ni hada. Tuko na hatari haa gari. Tuko na hatari hadu. Lugi hana gari. Tuke abyo ge tuge hivye. Ge hivye si hadu. Nime mbo hivyo? Ha? Ni jidamu wana goku. Hivye. Go sell it. Eh aku ego kokwenda yacigana ni we ru we ni we mwene wira we ni wongitwira hathiago hathiago tufange ngimurora nginya gathithire mwina mbia ru no ugana gaka grifte katigia ga eh takarutira haho ngo eh loka ha ne to igiro ha we mwi ni gukumwira kali ri Aja, gumbura keke, heke ya tuledio na Michelle kati 50. We, tutire na madha ma gutu. Tutire na matam. Tai gono wa moja. Gogo ko leku leku. Oko na. Gumbu. Tai ni kono. Yo, yo tamu sati. Yo te kira kidu. Na mutika je kira kidu itali. Yo ni baking powder. I'm going to go to the house. Ndia ndagutwira atiriri ti uro akwirewana biashara ino ri urikinyite hariwe
mwendagiria o yumathie kahinda kaigana atia ugo ni mwendagira kuma nyaji kwenje dawa ici ri ndarehero ni mwiritu itagwo Michelle kana dikira hau ehe tu jedetie mieri itatu ugo ni mweri wa kana na nyendagia Michelle ni andumagira customer na icio ingigathi kwendi na guku college ini na macukuru thia kwendi ri na wira ha ndomira wira hwaini ri tonyumiraga thai 11 Unibuo korago. Kori jiko. Kori jini ni gibo kuyeneno yata. Bono yes. Oh yes. Nikke. Ne to kire. Nikke kai kimona ge kire tage ge kiro fego. Maudu maria toa korago kuri. Oh mwa na kere. E na issue ya mwa kato ya worship. Ah ida ida toko tuwe kire. Reu toka ari. Toa kwa tuge mwigite mwendia wa dawa cia kurebia. Ah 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 ah. Kinya mbeca ici. Dawa eno. No dawa ti ciako. Dawa ni siyao. Moka na siyo. Tini tini. Aja. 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 Ninya dagia. Ninya dagia. Ninya dagia. Na gide doa tura wana dia. Ninya dagia. Gide doa yaha ginya kore jiri ya wea dagia. Lui ya lue dawa ya mude boliku. Iyo dawa ya moro moro. Na dio neka kwa ukweno. Ya di kwa da kuhuti ya de. Uyo wa doke tiye siya na ginya rege siya uko. Kinya nao kwa kinya siya nyu. Muga ni mwuzika ni mwuzika ni mwuzika. Nuhu na isiere yuma ya nyaboke ona nigaigai. Haa, liu unotukiri haa. Liuwe nore, this is a capital offense. Uhorowi haa, liu. Dakiabia, dakituwele kinya isi, toni chumwa kenyita isiere. Ayagetuwele isi, ikisi ya nyaboke na chio maage tola nire te na, nani ya, todo, mwere shiro lewe haa. Atiriri, ona kila yego ture hagari, ni uhoro wa mutumia umagoko, na kile ba. Na godayu. Godayu. Nafi monafi. Mas monafi. Tu yo rocio. Ah monafi the doki kuhoera ka nyaboke kuri. Yo kire ha ngiti ni. Dagiri ingire. Riu dagiri ingire nyaboke ri a ai a hudira kifua nu kimuri akona kifua kingi madam ni amu. Hey ndio timu hui. Madam ni amu. Hui. Abotige. Haya. Tu riu hui. Bonde tu guthie nake. Ni undu wa. Tondu maudu siro ni wanene ha. Madam, Oh, Nikia horo oyo ni mwari wa nyoko oyo akirwe munafi no ni umuwe we ni akirwe ni we we na mane we wahigurire oguo hana no oguo ri nie nyuma kanitha nie na ndiuma na muiro nike we ima kanitha gacoko guka kuja kwa muru wa nyoko muiro tuma na weko ni ndigo ni ajuwe amenyeire ko oyo akire my sister oyo haya your sister ini na we ndumuwe ni ndio tukoragwo nake ni tuko na weko ndunie ndimukaguo tukoragwo na weko eh tiga kwari oguo raria Ha ne ni dia no igua. Ona ndurora makia ri wathomire ri.
Kari Maregu. Maregu. Karibu. Yes. Hey, yeah, officer. Uh-huh. Yes. Yeah. Karibu sana. Yes. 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 Police officers. Okay, le uwe, hivyo tuyo officers, nini ni OCS aha, na dedo ukiona. Rekenyone, kia utikule hema idhini magwa ni kia dikone, ulela kuhegeza. Nye kukua, nye fiyo nona. Okay. Aya niko ide to edirikari no ni ura kwenda kari dikwenda katikwe katema undu maungumania ha to ni ndirandikiro wando ha
Todo lo que uno ve, uno coge de los ojos, man. Voy a ir Laptop, Nadimu, si yo voy a ir a la casa, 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 si yo
Mwadhani, mwadhani, mwadhani.